not mlanguzi. Mlanguzi. We hear. Pointers. Head and tail. Zebira gonna head. Mimi huyo. Pointers. He head. My nigga. Kwanza hizo alifanya shedi joko ya kufuata hiyo ayamu na chai ipo are ready when you ready tuna ya rapa kabla ujahata hii chapter when you madafata mzako zimechapa kakiranga kwa dunja yake nata uko kwa matata kamsa mekula matata machozi mepopo kapongo kapongo na pili mbili bina kukimea kadu mbili MC bandia nisha kumalizia karia bila fia umekosea kunichezea ukidhani wewe ndo player beshte kondani kama inawea na kukemea kapepo kinifoloka disable na kukisebuluka cable za Kenya power. Fans wanani admire. Kombe shikanare kuja ni washenayo nguwai. Okae mpole. Join kidole.